Nilipata nafasi ya kufika hapa, nilitamani sana kufika hapa. Rais, hao watu ya Baringo ni waangwana na ni watu wazuri. Na mimi na watu naelewana, kwa sababu damu yao na yangu ni ile ya kuchemuka haraka. Nyinyi tunataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya rais wetu William Ruto, na mimi na timu yetu nichukue nafasi hii kusema asanti na shukurani sana kwa maombi yenu na zile kura mlitupatia. Asanteni sana watu ya Baringo. Mulitushikilia, mulituinua na tulishukuru sana. Na kwa hivyo tuko na jukumu ya kutembea hapa. Na tumekuja na pesa kununua mbuzi. Ndio tuache hizo pesa hapa, musherekee Krismasi, sigine murudishe watoto shule Januari. Kwa sababu nyinyi ni watu wetu na lazima tukae na nyinyi hapa kwa hapa vile mulikaa na sisi. Your Excellency, ya watu ya Baringo waliinua mimi sana siku moja. Siku ile serikali iliyopita walikuwa wananifugia Friday, wakaniweka ndani Friday, nikitoka nikakuta hii watu wameangusha BBI, roho yangu ikaamuka. Na Your Excellency, County Assembly ya Baringo ndio tunatambua zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Wale ma MCA ni wakali hata kuliko wabunge. Si ni wakali sana. Tuliwaheshimu sana. Na kwa hivyo sisi tumefika hapa na rais. Na rais uliponituma hapa wakati wa Economic Forum, nikakuja kusikiza watu ya Baringo nikuletee report. Walinieleza kikamilifu kinaganaga bila kusitasita ya kwamba jambo la kwanza wanataka serikali yako itatue ukipata mamlaka ni mambo ya usalama na kung'ang'ana na wakora katika kaunti hii ya Baringo. Na rais, nataka nikupongeze, tunajivunia kuwa tunafanya kazi chini yako, kwa sababu wewe umetuongoza vyema kwa mambo ya usalama katika Baringo, katika Kerio Valley na katika Kenya kwa jumla. Na hata kama kumebaki wakora wachache, ile uhalifu ulikuwa katika kaunti hii kupitia uongozi wako na ile maagizo umetoa kali kwa Profesa Kindiki na maofisa wetu wa usalama na wale wa KDF, hali ya utulivu imerejea na kila mtu anapata nafasi ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo mimi ningetaka nihakikishie nyinyi ya kwamba historia ikiandikwa, serikali ambaye itamaliza uhalifu katika hii kaunti ya Baringo kabisa ni ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto.